na askari za feri. KDF walipofanya maneno kama ile kwa maaskari za feri na polisi za feri, waliomba msamaha. Na kweli ni vizuri sana mtu akikuomba msamaha umsamehe. Na hii tendo imekuwa si moja, manake kuna siku wamekuja ya kwanza, wamekuja ya pili, hii juzi ilikuwa kama ni ya tatu. Sasa walishaomba wa jamaa samaha. Sasa watu wa feri wakubali wasameheane, waache hii mambo ya koti, manake mimi na saizi nimepata habari ya kuwa wamepanga kuenda koti. Sasa wanataka kuvurugana huku na huku. Watu waache mambo kama haya. Watu waombane msamaha, hata Moi mwenyewe aliomba msamaha kabla hajakufa. Sasa watu waombeane msamaha na mambo yaishe, ndugu zangu. Au sio?